Rais William Ruto amekashifu vikali maandamano ya upinzani na kutaja kama hujuma kwa uchumi wa taifa. Akizungumza katika kaunti za Isiolo na Meru, Rais Ruto amewataka wale wanaoandamana kukoma kuzua fujo na kuharibu mali. Aidha, Rais amewapongeza maafisa wa polisi wanaoendelea kukabiliana na waandamanaji, kama anavyotuarifu sasa Steven Leto. Mumesemaje? Huku muungano wa Azimio ukiongoza maandamano ya kupinga serikali kwa siku ya pili, Rais William Ruto alielekea kaskazini mwa nchi kuzindua mtandao wa barabara kati ya kaunti za Meru na Isiolo. Rais Ruto amesema maandamano ya kupinga serikali yanayoendelea ni mipango ya upinzani kufanya uharibifu wa kiuchumi. Every part of Kenya have said we cannot sabotage our economy using violence and destruction of business and destruction of property. Kenya is the only place we have to call home and we must protect it by all means. Rais aidha amewatuhumu viongozi wa upinzani kwa kuwatumia wafuasi wao kusambaratisha biashara nchini. Hata ukiweka sufuria miaka 10 kwa kichwa, bei ya unga itapungua? Hata ufanye maandamano mwaka moja, bei ya unga itapungua? Bei ya unga itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula jameni? Rais pamoja na viongozi wengine wakuu wa serikali ambao pia walitoa hati za kumiliki ardhi kwa wenyeji wa eneo bunge la Isiolo kaskazini, wamesema serikali ina mpango wa kubuni nafasi za ajira milioni 1 kila mwaka. This is a time to bring to an end political blackmail in this country. For too long that mzee wa maandamano ametumia fujo to blackmail the people of Kenya and find his way into leadership. Na mjua hivi nyinyi watu ya maandamano, jana ilikuwa salamu. Jana ilikuwa ili ya kuulizana mumesidaje, mumeamkaje. Jana ilikuwa kuulizana salamu. Kama nyinyi ni wanaume, pageni maandamano tena. Na mimi nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani na kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanachukuliwa hatua, ndio tuhakikisha kwamba kuna amani Kenya. Steven Leto, runinga ya Citizen. Mtazama.